Assalamu alaikum, karibuni Farwat Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya pilau ya papa mkavu. Kuna mapishi aina tofauti tofauti ya pilau ambayo kwamba nishapost hapa kwenye channel yangu hapo awali. Kwa hiyo links za video hizo nitawekea kwenye description box ili muone aina tofauti tofauti za pilau. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ikiwa muna maswali au mnahitaji maelezo zaidi. Mahitaji ni kama yafuatayo. Niko na mchele takriban nusu kilo ambao kwamba nimeuosha nikaoroweka kwenye maji, kitunguu thomu kijiko kimoja cha chakula, pilipili boga moja, viazi takriban 4, vitunguu takriban viwili nilivyovikata into slices kama hivyo, tomato 2 nilizozikatakata ila unaweza ukaziblend, dania, papa mkavu vipande visaba, pilipili manga kijiko kimoja, bizari nyembamba au jira vijiko viwili vya mezani, na mdalasini kijiko kimoja. Kwa hiyo mafuta yakishapata moto, nitatia vitunguu nianze kuvikanga. Kisha nitaweka na karafuu japokuwa si lazima. Na kitunguu maji kikisha turn golden brown, nitaweka kitunguu thomu nilichokisaga pamoja na tangawizi. Kisha nitaweka pilipili manga, jira au bizari nyembamba na mdalasini. Nitazipika kwa sekunde kadhaa. Kisha nitaweka tomato pamoja na pilipili boga. Kisha nitazifunika niziache mpaka tomato ziive. Na tomato zikishaiva nitaweka maji. Kiasi cha maji itategemea na aina ya mchele wako. Kwa hiyo nitaweka maji alafu nitaweka viazi. Kisha nitafunika niache mpaka maji yatokote. Na maji yakishatokota au yakishachemka nitaweka mchele. Kisha nitaweka vipande vya papa mkavu. Na baada hapo nitafunika mpaka maji yaelekee kukauka kama hivyo. Kisha nitatia dania. Nitakoroga vizuri.
Kisha nitafunika niweke moto mdogo kabisa, pilau iendelee kuiva polepole. Na baada hapo pilau yetu iko tayari. Utapakua na unaweza ukaandaa pilau hii kwa pilipili aina yote utakayopenda, kama ni pilipili ya kukanga, pilipili ya ndimu, achari ya maembe au achari ya ndimu au chochote utakachopenda, au pilipili yote utakayopendelea. Na kinywaji chochote utakachopenda, kama ni juisi ya maembe au juisi ya passion, juisi ya machungwa. Na pia unaweza ukaandaa kwa kachumbari au saladi yoyote utakayopenda. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ikiwa mna maswali au mnahitaji maelezo zaidi. Na pia msisahau kunifollow Instagram @farwatkitchen na Facebook @farwatkitchen. Na pia kunitag ikiwa mtajaribu mapishi haya. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu.